Vamos, vamos, vamos.
Dovete?
Ni merako. Thank you.
Thank you.
电话。A lot of shit from our own.
Let's go!
Matthew Moore. Wajala! Oma kwa mali. Watu wa kule! Oma, oma leo ndio Iri hapo.
Tajua mpira sio maneno yenu hapa. Tajua mpira sio bunduki.
lazima mkuwe na discipline. Coach, mimi nani? Mimi nani? Kama utaweza kutulia utulie. Hey, Ivo! Safi! Wende kwao! Anyeza watu mpira! Hawa mtuli! Hamuna dipiri! Jabode na tuwate, jabede mwe. Teore ala tuwa badu ya baka. Thank you.
Nika. Nico. Yeah.
Wa mono
Come on,
bwana. Wacha mchezo bwana. Hizi rangi pe. Hala. Hao wanataka rangi pe. Hapa ukule wapi? Wapi? Kazi ya tikiti bwana. Hadi leo. Thank you.
Angalia Manon bwana. Jitoke nje kwenda wewe. Unaweza mikono ya nini hapo? Twende good. Twende yani. Ule.
Ai, Matique, mas
Yes!
game winner. Coach,
What is that girl?
Pedro.